tarehe 9 mwezi wa 8 tutatembea pamoja. Mimi nasimama hapa, nataka niombe kura ya ndugu yangu Kenneth Lusaka. Jameni, mimi naomba kura ya Kenneth Lusaka. Mtampatia huyu jamaa kura? Huyu Kenneth Lusaka anatosha matusi. Huyu jamaa wa kufuera anatosha matusi. Hebu nione kura ya Kenneth Lusaka, jameni, kura ya Kenneth Lusaka. Nataka niombe kura ya wakili. Huyu mungwana anaitwa Makali, jameni. Huyu Makali anatosha matosi. Watu wa Bungoma, tafadhali jameni, tumekuja kuomba kura ya huyu Makali. Huyu jagani ni mtu mungwana, ni mtu mpole, mtu mfanyikazi, mtu mwaminifu. Hebu nione kura ya Makali, jameni, nione kura ya Makali. Mutatupatia wabunge wetu wa Kenya Kwanza? Mutatupatia wabunge wa Kenya Kwanza? Wapi kura ya Dani Wanyama? Nione Dani Wanyama, nione. Wapi kura ya Dilmas Baraza? Nione. Wapi kura ya Majimbo Kalasinga? Nione. Tuko pamoja na kura ya Mwambu Mabonga na wenzake? Tuko pamoja. Mutatupatia kura zenu, jameni, wale wa Kenya Kwanza wote. Hebu nione tena kura zenu, jameni, watu wa Bungoma. Basi na kura ya Weta, papa wa Roma, eh? Papa wa Roma anatosha ama tosi? Jameni, watu wa Bungoma, mimi nawategemea. Kura ya Hasla mutanipatia? Kura ya president mutanipatia? Hebu nione kura ya Hasla hapo, nione kura ya Hasla. Asanteni sana, Oriomuno, Nyasaye mulinde.